na mheshimiwa Chomba ambaye ni MC elect kule Huruma. Sisi wote ambao tumefika hapa jioni ya leo kutukaribisha, waje niwasalimie kwa kuonyesha mkono kila kama uko na mkono weka juu juu juu. Harambe UDA, kazi ni kazi. Waje niwasalimie kwa ile salamu ya yule jamaa mnamuona. Unaona jamaa yule? Yule gavana wa Pija na gavana wa Real. Nikisema harambe, sema koti moja. Harambe, harambe. Na nikisema koti moja, sema mimi. Koti moja, koti moja. Na nikisema koti moja, sema gavana wa raia. Koti moja. Tena sana, leo imekuwa ni siku kuu sana kwa kusafiri safari mrefu ya siasa kutafuta hii kiti ya gavana. Mungu amefungua njia leo, na kama kuna mtu amepitia mchucho kali kwa maneno, kwa masingizio, kwa kudharauliwa, huyu mtu anaitwa koti moja. Mungu wake amesimama leo na ameonekana Eldoret. Sasa nataka niseme yaliyopita atutwe luko, tunataka tuongee mambo yajao. Niseme asante sana watu ya wasingishu kwa kunidhamini, kuniona na kusema wewe ni mtu. Mpaka leo ninashangaa, hii ni maajabu. Kama Yesu hajashuka, labda atashuka siku nyingine, lakini mimi nimeona Mungu leo hapa. Na niseme asanteni sana kwa Inapkoi, mahali nilienda siku wajua ni nani, wakanikumbuka, wakanipea kura. Wale watu ya mahali nilipata kugo moja mbaya kwa kale because alikuwa maji kule meji paper meji paper ile meji big paper. Asante kwa huyo gogo ya ile dunia. Kutoka hapa mbaya website, watu wa Kapseret, watu wa Kesses, na sisi ya Soi, nataka niseme na asanteni sana. Asanteni sana. Mimi sasa nimefaa kiatu sasa. Ile yenyewe, eh? Na hiyo kiatu nataka niwaambie equal to the task. Hakuna kitu ambaye inaweza kuwa ngumu kama tunatembea kama viongozi ya wasingishu. Wale ambao tulikuwa tunashikana pamoja, ndugu yangu na dada zangu wale, kabla hatujafika election tulikubaliana. Tukasema tutakaa pamoja kama ndugu na dada, na tutasafiri pamoja. Mwenye atashinda kati ya wale saba, tulikubaliana kwamba huyo atakuwa mshindi. Wale wengine wote tutashikana pamoja, tukisafiri safari ya kusaidia naibu ya rais akuwe president wa tano wa jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo nataka niwaambie jinsi gavana Maganda wamesema, kama tulikuarusana kwa hii safari, kwa sababu kuna schemes, kuna mambo ya fitina, kuna mambo ya porojo. Kama nilikukasirisha wewe mwanaume, wewe mama, wewe dada, na kuomba msamaha, kwa sababu hata mimi nilikuwa najitetea. Na mnajua mimi nilikuwa natembea kivyangu, na kasana kama mwanaume, sina jikubwa, sina mali ya kutosha, ni mtu tu mwenye anaishi, mtoto tu kutoka mtu wa Rima. Sasa nimekuja, hii ni saa ya liberation kwa watu ambao watu walifikiria hawatakuwa kitu dunia hii. Ni kwa wakati nikimeje geleji vikyo kasi na sasa na goba vikyo amugi watigile matinyegi kigure kitu koti itagenge kigure matinda viyut kile siji matinyane kwani ngagunda matinyegi mabirungu kule ndo kama asaba watungurani kimeje geleji vikyo atagurani. Kago itkatiang na ted na kago tiay mungu ike wala gochi wo mitengwenye na mta wewe wubisu mingine. Harambe
Makemeche sasisiet ngoroni kakioga sarabuta kekure aldo ngokaik. Kimeche kian kele ne aldo ngokaik komutaweku president nebo Kenya. Gavana nebo raia akine ngot kotiech tebutik cheu choto kokanapi Jehova ngoroni. Ara isingenyochigei katinji kosirto ongenamgei kibakenge. Ongenau sauti nekimwoe kele president nebo mut nebo Kenya ko deputy president Arap Ruto. Gavana nebo aeng nebo Uasin Gishu newendi history nguno ko chekelene Jonathan B. koti moja anayapo arambe kimenikesom kalyet eng Uasin Gishu ate kesom kele kila mutu ngajee koba maana chi agetugul nemenye Uasin Gishu nekikwai mung'aret naae boisionik kila kabila kimenye kekochikei akelenjigei nenyoga akemenye keyai boisiet nekitorete emoninyo kebor kinyoru mornatet ketestai anane kororioni ara ngatuja mwaramu kawimen ngatuja mwaale makimondoe karnama makisase chepkisas makikose kapasa na makilia omaluma tarik sogol mweswa nane ako mita ngana ngweng chemeche kibelgeng tugul tayun amecho somok kuyakoya na rani ongebe tugul kibagenge akoi kiterter kamwoiwo kani kiterteri anane bororioni ngotko kiterteri chetechoi ikwek agenge nemi tayun makibune kabisa arakaraka sana eng ngalekab siasa ara ngole nguorok chuma Uasin Gishu tukae pamoja tukae na amani yetu tushikane moja kwa moja wale mnaishi este za Munyaka wale muko kule Kimumu wale wa Langas wote wa Huruma hii Rescos yote hii tukae as one family na mpaka hapo mimi naamini Uasin Gishu kwa viongozi ambao tumepata wale wako hapa na wale hawako hapa tunataka tutembee pamoja mimi nitakuwa baba ya Uasin Gishu na mimi ni mtu tu kawaida raia si namna hiyo. Asanteni sana nguvu rochova, thank you very much. Na sijawahi kuona watu wengi kama kumbe kuwa governor ni mzuri. Angalia vile mko wengi sana. Wangapi wanasema tuta support Jonathan Bray kwa hii safari? Wangapi wanasema koti ni moja? Asanteni sana. Bas, waje nikumbushe B. Hii chama ya UDA haitaki ujeuri. Hapa nasema governor 3 months. Wewe. Eh? Si alisema mwenyewe, siapkisa skulia nakwe. Eh, angotara wakisa mwagumuja lekulu nyakapjili suun kotkebi, mburanya nane. Mauna ata? Basa, angen wale watinda vingale chechang, chekebu wati kule, toski mwanyu, anane akwe. Lakini uoge kumrimbo, age ingiluge nikipendi ingtayo, age ingengele kimi mabuwai, magi ukutegei, kikoro tumdo,